anapoaga dunia na kuiacha wadhifa fulani katika jamii yako yenye nyufanya nini? Huyu hapa Dishon Amanya na taarifa kamili kuhusu jamii ya Watachoni walio na tamaduni za kipekee wakati kama huo. Ni sherehe iliyowaleta pamoja wakazi na viongozi mbalimbali katika kijiji cha Sirakwe, wadi ya Mihuu, kushiriki utamaduni wa siku ya pili ya marehemu James Iningilo Sisala. Sherehe ambayo ng'ombe hushirikishwa kuzunguka kaburi la marehemu aliyekuwa mshauri maalum wa masuala ya kitamaduni almaarufu Esinawela. Siku kama hii mtu mzee kama Profesa Iningilo ambaye ametuacha huwa amezikwa, tukawa na siku ile inafuata ile Esinawela, alafu hii siku inaitwa Yomze. Hiyo siku ndio tunaalika mwenzake yule mtu anahusika, yani mhubiri wa Watachoni wa kitamaduni anakuja anahusikana na hiyo sherehe. Shughuli ambayo hufanyiwa wanaume pekee kuashiria kuwa mkulima hasa mfugaji hodari, na alikamilisha masuala kadhaa yakiwemo upandaji wa mti ambao unarejelewa kama omtoto katika jamii hiyo. Jambo la muhimu ni kwamba ni watu waelimishwe kuhusu mila zetu. Hiyo ni kitu ya maana sana. Na mhubiri kama Dr. Kakai sasa ndiye anachukua nafasi hiyo kuelimisha sisi na wale wengine, kwa sababu hatutaki mila yetu ipotee. Hafla hiyo huandamana na mbwembwe za aina yake, huku waliohudhuria wakisakata dezi kwa kuzunguka kaburi la mwenda zake. Kulingana na kiongozi wa jamii hiyo Eric Wambasi, sio kila mtu katika jamii hiyo wa kiume anafanyia utamaduni huo, ila yule aliyetimiza matakwa fulani. Ile mti mnaona imewekwa hapo kwa kaburi, sisi tunaitanga olusindu. Na hizo manguo ambayo imewekwa hapo, kuna ngozi ya kutuzi, fimbo yake, mkuki, viatu na kofia. Hiyo ya kuonyesha mwenye hiyo vitu ameaka. Na hiyo vitu vitakaa hapo kwa muda unafaa hivi. Kutokea leo itachukua siku 40. Samani ilikuanga siku 40. Lakini saa hii wakati mjua umekuwa mingi itachukua siku karibu 18. Familia wanadokeza kuwa baada ya upanzi wa mti huo maarufu, wanawake hawapaswi kukama ng'ombe karibu na mti huo. Na vile mmeniona kutembea ambayo nimetembea hivi, hii inaonyesha wakati watoto wa Israeli walitoka Misri kucha Canaan, walifuka mto unaitwa Canaan. Kwa hivyo watu vile walikuwa wamekaa hivyo, wamekaa upande wa chini na upande wa juu. Katikati mimi natembea hapo, hiyo ndiyo njia ya watoto wa Israeli watipitia kutoka Misri kucha Canaan. Kwa hivyo mzee huyo tumempitisha pale kama njia ambayo tulifuka naye kwa mto Jordan, amefuka na ameelekea mbinguni mahali papa yake na mama yake ako. Aidha, baadhi ya viongozi waliohudhuria walieleza kuwa hiyo ndiyo njia moja ya kuendeleza utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Dishon Amanya, Look Up TV, County ya Bungoma. Naam, mwisho wa taarifa.